Hey, my people, numuiwata. Inisi ni mwe sawa na kwa tinyo Madam Platinum ni sawa ni mwema ni museo pio usioteki wa koma usio waleteki wa ndono nundu ni ultimate hiyo mwezi 31st mwe 12 mwaka wa mbaumbao mwaka una ina challenges mwaka una imuito mno Madam Platinum neto masikitwa neto mundu ikiwu neto moi wa baina yao yote bado naende ya win battles na honi ende na win na mwye mwoy ndathama ulo kuiwa ye wani wothama kundi kuthama ni vato kile 2021 tuende na utesa yani mwako nai muito lakini still where they are to address tukakita uthika tiku kill tuatesa makeup siya mbesa lakini nao mask siya nanga where they are with the lipstick tuisa unani ya lipstick siya mbesa tuihop wye 2021 kwa na obindo kuu lakini ningu senga nundu bado maski na nene wana yoi yoba ni 2021 nene yoko liketi ya liyomu the nomwe just masama budhu well anyway God is with us ION kana in other news mama kadolino na ingu niye simwa imbi ya hii ena mchoro wavuka mwaka na senga hii andupenzo usio si atiliki leka kumeda ana mchoro If you know, you know. Na uninye ni dhana, ishapena. Na na mwomo ndeni kale indoors. Nikile mwaka nesa, tukwate nesa, tuende nesa, tui aima. Anyway, nebo nangatia la. Yes. Nemwe kwate siya hii, mwaka musio wa 2021, tuko manebo tuende na utesa kumitandaoni, na bado tuende ya utesa offline, yani tutese online na offline. Madam Platinum wishes you nothing but the best. A prosperous 2021. To the neighbor, to your ima. God bless you. Bye.